Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bila kusahau bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Bwana, hakika huu ni muendelezo mzuri kwa klabu ya Simba, na tunaona kuwa habari hii ni habari njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba, na ni mchezaji ambaye wameweza kumkosa katika dirisha kubwa la usajili. Lakini kwa habari hii na kwa jinsi ambavyo mchezaji huyu ameendelea kuonesha mapenzi ya dhati, na huu unakuwa ni muendelezo kwa kuweza kuitambua klabu ya Simba Sports Club, na yeye alishaweka wazi kuwa matarajio yake ni kuweza kuichezea klabu ya Simba. Lakini kwa sasa mchezaji huyu yupo huko nchini China akiwa katika klabu yake mpya, na ameweza kusaini mkataba wa miezi 4, na huenda katika dirisha dogo mchezaji huyu akaweza kujiunga na klabu ya Simba. Lakini kubwa zaidi, baada ya ushindi wa klabu ya Simba Sports Club dhidi ya Nyasa Big Bullet, na hii si mara ya kwanza kwa mchezaji huyu kuweza kuwapongeza klabu ya Simba, ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa aliweza kuposti kikosi cha klabu ya Simba kikiambatana na makocha na kuweza kuwapa hongera. Lakini baada ya mchezo wa jana, katika Insta story ya mchezaji huyu Siza Robin Manzoki, ameweza kuposti picha ya magoli ambayo ameweza kufungwa na kuweza kuwapa hongera klabu ya Simba, na anaonesha nia kuwa anaipenda klabu ya Simba, na japokuwa yupo katika klabu ya huko nchini China, lakini bado mapenzi yake yanaonesha dhahiri shahiri kuwa yeye yupo tayari kujiunga na Simba, na mkataba wake endapo kiisha huo wa miezi 4, huenda Siza Manzoki akaweza kujiunga. Na hii ni habari njema na ni mwendelezo wa ukalimu wa upande wa klabu ya Simba Sports Club kuweza kuwasamini wachezaji ambao wanawahitaji na wanaweza kuonesha mapenzi ya dhati. Na hii inakuja baada ya kila mchezaji katika ukanda huu wa Afrika anatamani kucheza timu yenye mafanikio, na timu yenye mafanikio ni klabu ya Simba, kutokana na jinsi ambavyo hivi karibuni imekuwa na uwekezaji bora kabisa. Kwa hiyo Siza Manzoki ameweza kuwapa hongera Simba Sports Club kwa ushindi ambao ameweza kupata na kwenda katika hatua nyingine. Ya bwana, sawa.